ya karibu One More News. Bwana, dabi ya Kariakoo imemalizika na klabu ya Simba wameweza kupoteza mchezo huo na kutokwenda katika hatua ya finali. Na unaona jinsi gani ambavyo wachezaji waliweza kupewa nafasi leo na kocha Pablo Franco kuweza kuipigania klabu ya Simba, ila mpira una matokeo matatu: kufungwa, kudraw, lakini pia kushinda. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba leo wameweza kupoteza mchezo huo, lakini jinsi ambavyo wachezaji wamecheza, wameza kutafuta nafasi, lakini unaona jinsi gani ambavyo bahati haikuwa kwao, na dakika za niongeza za mwishoni kabisa kichwa cha Joash Onyango Chen ambacho kilienda kugonga post, na unaona jinsi gani ambavyo mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club walikuwa washakwisha kuhesabu goli lile, lakini haikuwa bahati kwao na mpira umemalizika kwa klabu ya Simba kuweza kufungwa na Yanga leo katika dabi hii ya Kariakoo katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba, unaona jinsi gani ambavyo msimu huu kwao umekuwa ni msimu ambao mgumu, la licha ya kuwa na wachezaji bora kabisa, lakini haikuwa bahati kwao na msimu unamalizika kwa kuweza kupoteza vikombe ambavyo waliweza kuvimiliki katika msimu ambao umepita. Na kwa sasa kocha Pablo Franco anakuambia wanajiandaa kuweza kufanya sajili bora kabisa kuelekea katika msimu ambao unakuja. Ni lazima ukubali kwa matokeo ambayo wameweza kuyapata, lakini pia timu ambavyo ipo kwa sasa, na wanakaribia kumaliza mechi zao za ligi na kuanza maandalizi yao ya pre-season kuelekea katika msimu ambao unakuja. Na klabu ya Simba wameweza kuliona hili na kuweza kufanya sajili bora kabisa kuelekea katika msimu ambao unakuja. Lakini kubwa zaidi, baada ya mchezo huu leo kumalizika na klabu ya Yanga kuweza kupata ushindi huo, mwekezaji wa klabu ya Simba na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dodge aliweza kuandika maneno haya katika kurasa zake za mitandao ya kijamii na kusema kuwa chukua muda wa kufurahi. Ni maneno machache na akiwa ametulia baada ya mchezo huu, na watu wengi wameweza kutafsiri baada ya matokeo haya, lakini yeye bado ana mapenzi ya dhati na klabu ya Simba na bado yuko na Simba na ataendelea kuwa na Simba na kuweza kufanya makubwa akiwa na Simba. Msimu huu umekuwa mgumu sana bwana.